Vipi? Umechoka sana eh? Unajua leo jua limekuwa kali sana, alafu nimetembea umbali mrefu kwa ajili ya kupeleka mifugo malishoni, kwa hiyo nimechoka sana. Pole mpenzi, nimekuletea maji na miogo hii, maana asubuhi nimepishana na mama mkwe akiwa anaelekea shambani, nikaona kurudi itakuwa jioni, hivyo nimekuletea miogo hii walau upoze njaa. Mbona unanitazama kiasi hicho? Kuna tatizo? Hapana. Kumbe unajua nini mpenzi, siku nyingi nimekuwa nikijiuliza mapenzi ni nini hasa, lakini kadri siku zikipita nikiwa nawe, majibu yote nayaona kwa macho yangu. Mapenzi si maneno matamu tunayosema, ni jinsi unavyonitazama pindi ninapokuwa kimya, ni jinsi moyo wako unavyotulia hata wote tukiwa kimya. Kwa hiyo mapenzi kwako ni utulivu eh? Ni zaidi ya utulivu. Mapenzi ni nguvu inayotufanya tuamini kuwa hata dunia ikigeuka bado tutakuwa pamoja. Ni pale moyo wako unapokuwa sehemu ya pumzi yangu. Yaani naweza kusema mapenzi ni nafsi moja inayoishi ndani ya miili miwili. Siwezi kusema najua mapenzi yote, la hasha, ila najua kitu kimoja, wewe ndiyo maana yake. Na mimi najua mapenzi si lazima yawe makamilifu, mradi tu yawe ya kweli, maana moyo wa kupenda kweli huwa hauchoki, husamehe, husahau na huendelea kupenda. Wasamlie! Ng'ombe wako anakula mazao ya mzee Chacha huku. Samu! Ng'ombe wako ameingia shambani. Mama yangu, mzee Chacha. Mjomba, umeona ile hasara tulioingia pale? Ni zaidi ya 100,000. Unatakiwa kuwa makini unapokuwa malishoni. Alafu kama kichwa chako bado hakipo sawa, ni bora useme tumtafute mchungaji mwingine. Hapana mjomba, nitajitahidi ili lisijirudie. Sawa, mimi nimekuelewa, ila kuwa makini. Sasa mimi naona tuachane hapa, nenda hapo kuangalia tanuri langu, tutaonana baadaye. Sawa mjomba. Azizi, moyo wangu unaanza kuacha kudunda, ila kamwe hauwezi
siwezi kuacha kukupenda. Nimekaa nimetafakari sana na kujiuliza ni kipi kipimo cha mapenzi, ila nikagundua kipimo cha mapenzi ni kupenda bila ya kipimo. Asante sana mpenzi kwa shairi zuri lililonipa amani ya moyo. Ila leo acha tu nikwambie siri ambayo niliitunza kwa muda mrefu sana juu yako. Moyo wangu hauna nafasi wa kumpenda mtu mwingine zaidi yako. Naomba usisubutu kuniacha mpweke. Nakupenda sana Ndonga. Nakupenda sana Ray. Oya nyie. Wapo vipi? Unaongopea. Wewe unaongopea unakubali tu. Yaani wewe mtoto wa kiume umekaa hapa, mtoto wa kike anakuongopea. Nakupenda, sijui mimi na wewe bila wewe kufa na kuona kwenye maji glasi. Pumbavu mkubwa. Unapoteza nguvu kazi ya taifa tu. Hawa ndio walitufanyisha sisi tunaishi maisha magumu hapa duniani. Sisi tulikuwa tupo zetu peponi tunakula raha. Mungu alivyotumba tu. Hawa tamaa zao, upumbavu wao ndio umefanya mpaka leo tunateseka, tunatafuta kwa jasho kwa ajili yao wapumbavu. Alafu bado wanatutesa. Wewe umekaa hapa unaongopewa kabisa, mtoto wa kiume na midevu unayo, umekomaa kabisa wewe. Unakaa hapo unaongopewa na wewe unakubali tu. Pumbavu kabisa. Unapoteza nguvu kazi ya taifa. Ndio usingekuwa upo shamba. Pumbavu kabisa. Mjomba. Dalili ya mvua ni mawingu. Maana kadri ya siku zinavyozidi kwenda, shida zinazidi kuongezeka kwako. Kama umefikia hatua ya kupiga watu wasiokuwa na hatia, hawaja kukosea chochote wewe, basi jiandae kwenda jela kwa kesi ya mauaji. Na mimi, hii ni kesi yangu ya mwisho kuingia mfukoni kwangu na kutoa pesa zangu. Ukija kulizua lengine, utajua mwenyewe. Kila mchuma janga ula na ndugu yake wanasema. Lakini kwa hili lengine litakalokuja, utakula mwenyewe. Mimi nimemaliza. Sasa endelea. Kwa hiyo kuwa mbali na kijiji hiki unahisi ndio utatuzi? Sina hakika, ila nadhani itanifanya nisahau taratibu. Imani ni tiba. Kama moyo wako umekusukuma kufanya hivyo, basi sawa, mimi nimebariki. Vipi mwanangu? Fresh mwanangu. Ndonga, nimekuja kukuomba radhi. Kwa lile nililotenda juzi. Unajua akili yangu haikuwa sawa siku ile. Kwa hiyo nikajikuta miemko yangu inanituma kutenda kile nilichowatendea. Lakini niseme samahani. Mwanangu, mimi sina ugomvi na wewe. Alafu mbona ameshaisha kitambo sana. Kwa hiyo usijali. Nashukuru sana ndugu yangu. Asante kwa msamaha wako. Haya, kwaheri.